Habari zenu, habari za leo, karibu Laura Cakes. Leo tunawaletea lemon wafers. Ni tamu nzuri na naamini ukizitengeneza wewe na familia yako utafurahia. Kwanza tupitie mahitaji yetu. Utahitaji unga, utahitaji flavor, sisi tumechanganya flavor mbili tofauti, utahitaji mayai, utahitaji sukari, utahitaji blue band. Ni kama mchanganyiko wake karibia tu ufanane na mchanganyiko wa keki na jinsi unavyotengeneza keki, lakini matokeo ndio yanakuja tofauti. Sasa twende kwenye uchanganyaji. Nitachukua blue band yangu, nitaiweka kwenye bakuli. Blue band yangu mimi ni laini sana, kwa hiyo leo sitahitaji kuanza nayo peke yake. Nitaichanganya moja kwa moja na sukari. Na nitaanza kuchanganya. Naendelea kuchanganya kidogo mpaka ulainike kabisa. Leo nimetumia bakuli la plastiki ambayo kwa kweli wasipendi, kwa sababu mabakuli yangu kidogo yamepata moshi. Nitaanza kuweka yai moja moja huku naendelea kuchanganya. Baada ya mayai naweka vanilla, flavor yangu mchanganyiko wa vanilla na flavor yoyote utakayopenda utaweka. Na baada ya hapo naanza kuweka unga taratibu. Unga wangu nimeukwangulia ganda la limao. Kwa hiyo naanza kuweka taratibu kidogo kidogo. Kwa hiyo baada ya hapa nitaweka mixer yangu pembeni. Hapa tayari na bati ambalo nimeliandaa, nimeshalipaka mafuta ili wafer zangu zisinate, na pia nina mfuko au piping bag ambayo nitaigeuza, alafu nitachukua mchanganyiko wangu. Nitaweka. Ndani ya mfuko. Na huku nimeweka nozo ya duara kubwa. Kwa naendelea kujaza mfuko na huu mchanganyiko.
Okay, kwa sasa hivi nitaishia hapa. Alafu nitauviringisha mfuko wangu ili nikianza kubonyeza mchanganyiko wangu usitokee juu, utoke chini. Alafu nitazipanga hapa kidogo kidogo. Nabonyeza tu kidogo. Kwa kama mnavyoona tray yangu iko tayari. Ina wafers za kutosha. Naenda kuziweka kwenye oven kwa muda kama wa dakika 12 tu, alafu nitarudi niwaonyeshe matokeo. Wafers zetu ziko tayari, ni za moto moto moto. Kwa nazihamisha kutoka hapa na ziweka kwenye waya wa kupozea. Na mara nyingi inafaa zibaki nyeupe hivi hivi, zisiwe brown kama keki inavyokuwa. Hata za kwangu ni kama zimezidishwa moto kidogo. Manake zinafaa zibaki nyeupe kabisa. Hata huku pembeni zisiwe na rangi. Lakini sio mbaya. Kwaona ziweka kwenye huu waya wa kupozea. Ni laini kweli kweli, laini nzuri. Mpaka raha. Alafu zikiwa bado za moto hivi hivi, nitachukua hii icing yangu, nitazimiminia juu. Kwa utamimina kwa wafer zako zote, icing isambaye vizuri juu. Halafu ukishamaliza unaweza ukachukua sprinkles zako za aina yoyote ukazi sprinkle juu kabla ya glaze yako haijakauka. Ukazinyunyizia sprinkles kama hivyo. Basi unakuwa na kitu kinapendeza. Party za watoto au vishughuli vyovyote vinavyohusisha watoto au kitu chochote, una wafer zako hapo. Kwa hiyo nitazifanya zote, alafu tutaonana baadaye zikiwa zimeshakamilika kabisa. Asanteni na kumbuka kusubscribe, share video na watu wengine. Subscribe. Usiache kuweka comments zako kwenye box. Nisikie mawazo na maoni yako na lolote unalofikiria. Asanteni na muwe na siku njema.